Samia oye! Ayo makanya tunapata jemol mampu kamili Indonesia ini. Napuatanje. Namshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti mzee wetu Ibrahim Isa Ndoro, katibu wa chama, mwenyekiti wetu wa kijiji chetu na viongozi wote. Sana nafurahi kwa heshima kubwa kutambua umati huu wa Mbecha. Nimefurahi sana kwa mapokezi mazuri ambayo mmenipatia. Kwanza mmenisubiri kwa muda mrefu, lakini pia nimepokea salamu za pole ambazo mmenipatia. Ninawashukuru sana, ni upendo wa kweli. Katika vijiji nilivyotembea nimeona umoja mkubwa unaosikilizana hapa Mbecha. Tulivyoanza kula za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi, mnatambua Mbecha mulikuwa na jambo lenu. Iliwasumbua sana na mulisema sasa ni zamu yenu. Hatima yake mukaona vikao vya asubuhi, mchana, jioni, usiku, alfajiri, kuweka mikakati zaidi ya miezi 4. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ni wataalamu wa kujipanga. Walikuwa wanatafuta matokeo yao. Bahati nzuri Mungu hakuwaonyesha mapema kuwa mimi nitagombea ubunge. Walikuja nyumbani kwangu hawa kunishirikisha jambo lao. Wakaniambia, bwana, sisi tuna jambo letu. Kulikuwa na wazee wa Mbecha na vijana wenye uchungu na maendeleo. Wakawa wananiambia, sisi Mbecha tuna matatizo, hatusikilizwi. Daraja lile pale kila siku haitengenezwi. Tuna shida ya maji, tuna shida nini? Wananiambia. Nikawaambia Mungu atawapa mnachostahili, na mimi nitakuwa mjumbe wenu kufuatilia mnachokihitaji kama kina mapenzi na Mungu. Siku moja kabla sijafanya maamuzi ya kwenda kuchukua fomu, sijui walisikia wapi, sijui niliingia na ngumu usiku, sijapumzika, nasikia pikipiki nje. Nikamuuliza kijana wangu, kuna nini huko? Anasema kuna wageni wako. Wageni hawa wamewambia nani mimi nimekuja? Nikawaambia ngoja nitoke nje. Nikawasikiliza mpaka saa 6 usiku. Nafikiri baba alikuwepo. Halo, nipo kwenye kampeni. Huyu baba alikuwepo huyu. Kaka. Nipo kwenye mkutano wa kampeni. Nikamwambia, nipo Ruangwa. Leo hii mna bahati sana. Nipo kwenye mkutano. Baadaye ndo kuja. Ya kwenu nimewasikiliza na kiu yenu nimeiona. Lakini na mimi ngoja niwaambieni. Kuna jambo ambalo hakuna anayelijua, nyinyi mtakuwa wa kwanza. Hata mke wangu hajui. Bahati mbaya mke wangu hapo namba yake, na nilikuwa na hakika nikiwaambieni hamtamwambiwa kwa wakati huo. Nikawaambia mimi kesho asubuhi saa 2:30 naenda wilayani Chama cha Mapinduzi kwenda kuchukua fomu kugombea ubunge. Kila mmoja alichanganyikiwa bana. Wakasema sasa hii ni habari gani? Mbona sio tujui? Mbona tumechelewa kujua? Baadaye wakaanza kufurahi. Nikawaambia na hiyo jambo lenu
hilo lote nalichukua na limeisha. Hawa watu katika watu walionipa kula nyingi kwa kura za maoni ni Mbecha. Lakini katika watu ambao walinisikiliza sana na kuniamini maneno yangu ni Mbecha. Mwenyekiti wa chama, moyo wangu unafahamu Chama cha Mapinduzi ni kikubwa kuliko mtu, lakini hawa walikitisha chama. Walikitisha chama. Walikuwa na bakora kibao, wakasema tunakaa mtoni pale, ole wake tumwone mtu aenda kupiga kura. Mimi niko Ruangwa, wakaniambia watu wako wa Mbecha kesho waende kupiga kura. Nikawaambia Mbecha ndio mimi hii. Hao wataka kupiga kura, hao ni wasikivu, nyinyi mnawasikizia. Mwenyekiti, nilikuja hapa saa 5 usiku kwenye nyumba moja iko sehemu fulani pale, sijui iko wapi pale, wenyewe wanajua, hawa sio stori ya uongo hii. Nilikuja wakaniambia sababu ambazo sisi hatuendi kupiga kura ni 1, 2, 3. Nikawauliza nani mtatuzi wa sababu hizo? Wakasema wewe. Nikamwambia hapana, sio mimi, ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mlipopanga kwenda kupiga kura, si nyinyi ndio mliopanga maeneo? Tafuteni sababu zingine na matokeo yake ni nini. Wakajadiliana hawa saa 8 usiku, wakapata solution wenyewe hawa. Wakasema sisi tumegaili, tunaenda kupiga kura. Hawa Mbecha oye! Nikawauliza sasa, nyinyi si mlikaa kikao? Wale wote walikuwa kulala wale, si wanajua kesho wanapigwa viboko. Sasa tunafanyika tunapiga kura Mbeya, hiyo kazi dogo. Sisi tunajuana hapa, tutapita nyumba mpaka nyumba kwenda kuambia kesho tunapiga kura. Walifanya hivyo, wakamaliza saa 11 hawa wote wakaenda kupiga kura. Matokeo ndio Mtila huyo. Mtila oye! Lakini hayo ni mapenzi mema ya watu wa Mbecha, watu wa kata na Nganga walioamua kumchagua diwani wao. Yale matatizo yale bado hayajaisha, si ndio? Maana yake ni lazima yaishe. Sasa mkamilishe utaratibu. Tarehe 29 ya mwezi wa 10 tumchague Saidi Mtila ili hawe na haki halali ya kufuatilia changamoto zetu. Bahati mzuri ameanza, nasikia kuna sehemu fulani mmejenga kisima, sio kisima, sio nini cha kuchota maji. Ni kweli? Muni unaona, nimesikia hiyo habari hiyo. Huyo ni Mtila huyo. Leo hii ameshawaambieni daraja lile fedha zake tayari zimo kwenye bajeti ya mwaka huu. Linapaswa lile daraja lile lijengwe mwaka huu. Hiyo ndiyo Chama cha Mapinduzi. Ndio kikubwa. Swala la umeme limo ndani ya bajeti hii. Nilikuwa nasoma vitabu vyangu, viko hapa. Wameniambia kuna kijiji cha Nguni Darajani na wapi sijui, viko hapa, vinaingizwa umeme mwaka huu wa fedha. Wala sio ahadi, ipo kwenye utekelezaji. Lakini nimefurahi kuna mambo ambayo mnajivunia nyie, kuwa serikali ya awamu ya 6 ya Daktari Samia Suluhu Hassan amewafanyia. Mmesema nyinyi wenyewe hapa, mmesema kuhusu hospitali. Tuna hospitali hapa, tuna zahanati. Zahanati inajengwa kwenye kijiji. Maana yake si kijiji hiki tuna sifa kupata zahanati, ndio maana zahanati tumepewa, si ndio?
Kwani kutoka hapa mpaka Nangumbu ni umbali gani? Kilomita ngapi? Kilomita 5. Tuna nini pale? Kituo cha afya. Hapa kuna shule ya msingi? Kuna shule ya msingi hapa? Kuna sekondari? Sekondari iko wapi? Mchanganyumba kilomita ngapi? Maanake kutoka hapa mpaka kwenye sekondari kilomita hizi? Ukitaka shule kubwa zaidi iko wapi? Nangumbu, si ndio? Kuna shule pale ya Chopa, si ndio? Kubwa tu iko pale, si ndio? Ndio. Haya, maji ndio tumeshazungumza. Kitu gani ambacho hatuna? Sasa hatuwezi kuwa na kituo cha afya Nangumbu kilomita 3 na hapa kilomita 3. Hiyo sasa tutakuwa tunatumia matumizi mabaya, si ndio? Ni afadhali kuwa tushukuru kuwa hapa tuna huduma ya kwanza ya afya ambayo ndio huduma ya msingi, lakini kituo kikubwa cha afya kiko Nangumbu, si ndio? Kitu gani ambacho unahisi hatuna hapa? Uko wapi? Haya, mkono wetu uko katika. Watu wangu wako wapi maiki? Na seminari kule Peramio iliyopo mkoa wa Ruvuma. Muya shabaha yake ilikuwa hawe padri. CCM oye! Na hii ilitokana na miongozo aliyopewa na wazee wake. Alifanya hivyo. Baadaye Muya alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pale seminari alipata diploma ya philosophy. Sawa jamani? Akajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Chuo kikuu cha Dar es Salaam amesoma. Huyu bwana ana degree 4, huyu ana degree 3. 2 za chuo kikuu cha Dar es Salaam, moja amesoma chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro. Lakini ukiondoa hapo, Muya amepata access ya kwenda Sweden, nje ya nchi. Sweden, ndugu zangu, Ulaya, sio China ukole. Muya kaenda Ulaya. Muya oye! Amesoma huko Sweden, Mr. Muya. Lakini haitoshi. Baada ya kupata masomo huko Sweden, Mr. Muya huyu amesoma kozi fupi katika nchi tofauti. Muya huyu kashafika Kenya, huyu amefika Afrika Kusini, Muya amefika visiwa vya Seychelles, Muya amekwenda Vietnam, maeneo tofauti. Muya amepata nafasi. Lakini Muya amelitumikia taifa hili. Huyu amekuwa mkuu wa shule ya watoto wenye vipaji maalum Kibaha. Watoto wenye vipaji maalum maana yake ni watoto wale tunaosema akili zao ziko